Unaitwa nani na unatokea wapi? Naitwa Arafat Mwera. Haya, unajisikiaje siku ya leo umekuja ndani ya uwanja wa New Amani Complex kushuhudia haya mashindano ya kimataifa hapa Zanzibar kwa mara ya kwanza yamefanyika? Wewe kwa uoni wako unajisikiaje na umehisi nini hasa katika nafsi yako? Najisikia furaha, najisikia kuja kwenye mashindano haya. Haya, unajua katika jamii yetu kuna watu wa aina tofauti. Kuna ambao wale wanaweza kushiriki mashindano na ambao wamekuja hapa wameshiriki, wamehifadhi na leo wamekuja kushindanishwa. Na kuna wale ambao hawawezi kama vile watu wenye ulemavu na watu wengine mbalimbali. Wewe kwa uoni wako na kwa fikra zako unaishauri vipi hii jamii ambayo tuko nayo sasa hivi kuwafanya wale ambao wasio na uwezo kuwa na uwezo wa kuhifadhi hizi Qur'ani mpaka kufikia juzuu hizi 30 kuhifadhi na kushindanishwa? Shauri wajitahidi kwa watoto matuono wasimamie watoto walemavu. Assalamu alaikum. Habari yako? Naomba kujua unaitwa nani na unatokea wapi? Naitwa Hamid kutoka Kilichi. Haya, na Muhammad, kama unavyoona hapa leo mashindano makubwa ya Afrika ya Qur'ani yanafanyika hapa ndani ya huu uwanja mkubwa kabisa ambao umejengwa Zanzibar, na tunajua Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ndio amejenga huu uwanja. Wewe unajisikiaje fahari kwa rais wetu wa Zanzibar anatuletea maendeleo makubwa mpaka mashindano kutoka nchi mbalimbali yanakuja hapa Zanzibar? Kwanza kabla yote, Mungu kwanza mjalie mwisho mwema kiongozi wetu, rais wetu. Amin. Ampe mafanikio, amsamehe kwa makosa yake yote. Amin. Aliyokosea. La pili, huyu sio kukaa miaka 5 miaka 10, huyu akae miaka 100 au mpaka yeye mwenyewe anasema bana mimi chikiti na mwachia fulani, si kuondoka kwa muda, hapana. Sasa namhitaji mwanzo mwisho hata miaka 100. Kwa hiyo wewe unaonaje hichi alichokifanya kujenga uwanja na mambo mengine ambayo anajenga na anatufanyia? Yuko sahihi na yuko sawia na Mungu atamlipa yaliokuwa mema. Haya, asante sana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Unaitwa nani na unatokea wapi na unasoma chuo gani? Naitwa majina Shamsatul Hassan Muhammad Abdallah, natokea chuo cha madrasa Fatma na naishi Mtenzani. Haya, mtoto mzuri, umekuja kufanya nini hapa leo ndani ya hivi viwanja vya New Amani Complex? Nimekuja kujifunza kuhusu watu wanavyohifadhi nione, ili na mimi baadaye nije nijifunze kuhifadhi. Baadaye unataka ujifunze juzuu ngapi labda? Juzuu 30 zote. Unawashauri vipi ambao watoto wamekaa nyumbani leo hii hawajaja huku Amani, umekuja wewe, unawashauri vipi kwa ulichokiona mpaka sasa hivi na ulichojifunza? Na washauri waje, kwa sababu hapa unakuwa unajifunza mingi, pia unapata thawabu nyingi sana. Serikali imefanya jambo kubwa sana leo kutuletea ugeni wa nchi za nje huko kuja hapa Zanzibar kwa ajili ya kufanya haya mashindano ya Afrika, mashindano makubwa zaidi. Wewe kwa maoni yako, labda kwa ushauri wako, unaishauri vipi serikali kwa hichi ambacho kimetokea leo na kinafanyika leo hapa Zanzibar? Na ushauri serikali wazidi kuboresha huu uwanja wa Amani, kwa sababu kama unavyoona watu wengine kule hawajaingia ndani wala hawajapata kuona vizuri, wanaona kwenye runinga. Kwa na mshauri Dr. Mwinyi azidi kuboresha uwanja kama alivyozidi kutuletea wageni, kwa sababu wageni wanakuwa wanatazama hali na mazingira yakoje. Haya, asante. Na mpenzi mtazamaji wa Fresh Media Online TV, hapa tupo na miongoni mwa wadhamini wa mashindano haya ya Qur'ani Afrika ambao ni Zanzibar School of Health. Twende tukasikie na tujue ni kitu gani haswa ambacho kimewasukuma wao mpaka wakafika hapa wakadhamini mashindano haya na kuwepo hapa kuhakikisha hili swala linakuwa zuri na linafanikiwa kuanzia hatua moja mpaka hatua nyingine. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Unaitwa nani na una cheo gani ndani ya Zanzibar School of Health? Kwa majina naitwa Balkis Said Seif, ni mwanafunzi kutoka chuo cha Zanzibar School of Health na pia ni naibu waziri wa serikali ya wanafunzi katika chuo chetu bora cha Zanzibar School of Health. Watu wanajiuliza hii Zanzibar School of Health ni kitu gani, inafanya nini na inajishughulisha na nini? Naweza kidogo kuwafumbua macho wale ambao hawajui kuhusiana na Zanzibar School of Health? Zanzibar School of Health ni chuo bora cha afya kinachotoa kozi mbalimbali ikiwemo afisa tabibu, usanifu madawa, optometry, occupational health and safety, disaster management, laboratory assistance, health information science, na pia tunatoa kozi za VETA ambao ni laboratory assistant pamoja na health information science. Okay. Tumejua kwamba ninyi ni miongoni mwa wadhamini wa mashindano haya makubwa ya Afrika ambayo yanafanyika hapa leo ndani ya viwanja vya New Amani Complex. Je, nyinyi kama nyinyi kiliwasukuma nini mpaka mkawa wadhamini wa hili tukio, mkafanikisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Kitu gani hasa kilikuambieni nyinyi mfanye na mpaka leo mmefika na mkafanya? Kwa sababu kwanza hili jambo ni jambo la kheri na matokeo mazuri sana
mbeleni kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana kimetusukuma mpaka tukafikia huko. Na pia tunamshukuru sana madamu wetu, Madamu Aziza, ndiye ambaye ameweza kulifanikisha mpaka leo kushiriki katika jambo letu hili. Unawashauri nini labda vyuo vingine vya nje na ndani na nje ya nchi, labda makampuni waige ambacho nyinyi mlichofanya? Unataka kuambia nini ili na wao kesho na kesho kutwa wawe mfano kama ambavyo nyinyi mmekuwa? Kwa sababu tunawashauri washiriki katika mashindano haya, kwa sababu mambo haya, kwa sababu ni jambo la kheri, na pia lapelekea kukifanya chuo kwa chuo bora kama hivi sasa chuo chetu cha Zanzibar School of Health. Asante sana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na unatokea wapi? Naitwa Kasim Othman Ibrahim, natokea Kaskazini B Donge, katika kijiji cha Donge. Na Mwalimu Kasim, matokeo tayari yameshatajwa ndani ya hivi viwanja vya New Amani Complex, ambapo leo kulikuwa kuna mashindano ya kuhifadhi Qur'an Afrika, mabara mbalimbali, taifa mbalimbali yameshiriki. Kwa upande wako wewe unahisi umeaonaje matokeo, hususan kwa upande wetu sisi wa Zanzibar? Kwa Zanzibar nahisi tumeanguka sana, tena zaidi ya sana. Maana inabidi sisi sasa tufanye jitihada ya makusudi, tupite kila madrasa kwa kufanya kushajihisha zaidi ya hapa ili tutokee wa mwanzo. Maana sio kawaida yetu kutokea wa saba. Kwa ujumla, labda unawashauri vipi wahifadhiji wa Qur'ani, watoto wetu huko nje mitaani kwenye kuhifadhi Qur'ani? Unawashauri nini na wao ili kesho na kesho kutwa waliokoe taifa kwa kuhifadhi Qur'ani ilitukufu? Na washauri wajitahidi, watoto waende madrasa, wapate muda wa kwenda madrasa, wafike wasikilizwe. Tusiwe tunacheza sana, muda wa kucheza upungue kidogo. Unaitwa nani na unatokea wapi? Jina langu Maulida Usman Ali, natokea Ndijani, Florida. Haya, we kama kwa uoni wako na mtazamo wako unahisi kabisa Qur'ani hii ya tahfidhul Qur'ani, mtoto ambaye anahifadhi Qur'ani na leo anakuja kushindanishwa, unahisi inamsaidia nini yeye pamoja na jamii yake kwa ujumla? Itamfaa vipi na inamsaidia nini katika maadili na mambo mengine ya kimaisha kwake yeye na kwa jamii yetu ambayo hii inatuzunguka? Kwa kweli mtoto anapohifadhi Qur'ani tokea mdogo hata kama mkubwa, inampa faida nyingi sana, kwa sababu mtoto anakuwa na kipaji cha elimu. Hata ukitizama madarasani anakuwa anaongoza yeye. Kwa mtoto mdogo aliyehifadhi Qur'ani anakuwa anawapita wenzake wote wale, kwa sababu amehifadhi Qur'ani kitabu kizima, hawezi kushindwa na mambo mengine kwa ile ilivyokuwa miujiza ya Qur'ani ilivyokuwa mizito. Halafu pia Qur'ani inamnyanyua mtoto, inampata kumkinga na madhara mbalimbali. Mtoto aliyehifadhi Qur'ani anakingwa na mambo mengi ya sheitani, ya kila hali, anakuwa hakamatiki mtoto huyo kwa Qur'ani ilivyokuwa amehifadhi. Hata mimi mwenyewe pia napenda kuhifadhi Qur'ani, na ndio maana nikafika hapa kwa ajili ya kujasikiliza mashindano haya, na mimi napenda nishiriki mashindano ya tashdid tahqiqi kwa vile nilivyoyaona hapa, na mimi nayapenda. Unaishauri nini jamii au unaishauri nini waandaaji wa mashindano haya leo baadaye ili waweze kufanya mashindano mazuri zaidi kuliko ambayo haya? Kuna neno lolote ambalo unataka kuwaambia? Mimi naambia kwamba waandaji wasichoke kuwashajihisha watu, wasichoke kuyafanya mashindano haya kila mwaka, na sisi inshallah tukiwa na uwezo tutaweza kuchangia kidogo kidogo, inshallah tutapeleka vizuri. Wasikatike tamaa kwamba mashindano haya yakajazuilika, yasifanyike tena, yafanyike kila mwaka inshallah. Inshallah. Ndani ya hivi viwanja vya New Amani Complex ambapo kuna mashindano ya Afrika, tunajaribu kukutana na wadau wawili watatu wa tahfidhul Qur'ani kutoka sehemu mbalimbali kuwauliza nini wanakijua na nini wanakifahamu kuhusiana haya mashindano haya. Ni Alizubiri na wao nikukia ile Jabuvu. Chuo gani unasoma? Soma Nurul Islamia. Haya, unajisikiaje kwa Zanzibar tumepokea ugeni mkubwa kama huu na mashindano haya yanafanyika hapa? Kwako wewe hii ipoje na unajisikiaje? Nisikia furaha na nisikia vizuri. Mashindano haya makubwa yanafanyika hapa Zanzibar. Je, wewe unahifadhi Qur'an? Hifadhi. Umehifadhi juzuu ngapi mpaka sasa hivi chuoni kwenu? Juzuu mbili. Unatarajia nini baadaye kuja kushiriki katika mashindano na wewe kama haya, au unatarajia nini kwa hizo juzuu ambazo wewe unahifadhi mpaka sasa hivi? Natarajia mafanikio mazuri kwangu.
mafanikio mazuri, na wewe uje upandishwe siku moja hapa unahifadhi juzuu 30. Haya, sawa, asante sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Unaitwa nani na unatokea wapi? Naitwa Mukrim Rashid Musa, natokea Mwembe, Tanga. Naam, tunaona tumefikia tamati ya mashindano haya ya kuhifadhi Qur'an Africa yaliyofanyika hapa New Amani Complex, na matokeo tayari yameweza kutaja na yamejulikana nani mshindi. Kwa upande wako wewe, unahisi matokeo haya umeyapokeaje na yamekuaje na yametoka kwa namna gani? Walillahi alhamdu, matokeo yalikuwa mazuri na wanafunzi washiriki wote wamejitahidi, wameonyesha ule uwezo wao ambacho Mungu amewajalia. Matokeo kwa ujumla ni mazuri sana. Kwanza niwapongeze wote ambao wamehudhuria kwa wingi, maana umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamehudhuria kwa wingi. Na wale ambao hawakupata nafasi mwaka huu, basi tunaomba mwakani inshallah na wao wajitokeze kwa wingi ili tuzidi kujaza uwanja, maana walillahi alhamdu uwanja leo umejaa, uwanja pili nao pia umejaa. Kwa hiyo na mwakani inshallah wote waliokuwa hawajahudhuria wahudhurie kwa wingi, kwa sababu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao umeteremshwa ndani yake Qur'an, ili iwe ni uongofu kwa waumini na kuwatakia wote hidayah na kheri na baraka. Na mpenzi mtazamaji wa Fresh Media Online TV, na hapa ndio tumefikia tamati ya maonesho haya, mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani Afrika yaliyofanyika ndani ya viwanja hivi vya New Amani Complex, ambapo tayari ni hadi washindi wamekwisha kutambulikana, na washindi hao kuweza kupewa zawadi mbalimbali ikiwemo fedha taslim pamoja na vyeti, bila kusahau mdhamini wetu ambaye ametuwezesha leo tokea tunaanza mpaka tunamaliza, First Ocean Cargo, wasafirishaji wa bidhaa mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Zanzibar. Asanteni.